Unaitwa? Mary Yusufu Bwire. Mary Yusufu. Mmemsikia dada huyu? Anaitwa nani? Huyu dada, ndugu zangu wapendwa, mmesikia ushuhuda wake kwamba anaitwa Mary, alikuwa na tatizo la utasa, wakaja na mume wake wakaniambia mke wangu huyu tangu amezaliwa hajawahi bebaga mimba yoyote. Au nakosea? Ni kweli baba. Hajawahi beba mimba, yani hata ile mimba ya kutoka haijawahi tokea kwenye maisha yake. Kwa miaka mingapi? Nina umri wa miaka 32. Uliolewa? Miaka 16 kwenye ndoa. Miaka 16 kwenye ndoa. Na huyu mwanaume sio wa kwanza. Ni watatu. Mwanaume wa tatu. Wanaume wote wanamwacha. Si kwa sababu ana sura nzuri, si kwa sababu hajui kuvaa vizuri. Ah, ni kwa sababu hazai. Kwa miaka yote hajawahi beba hata mimba ya kuharibika. Wakanifuata yeye na mume wake. Wakasema si hatuelewi chanzo. Si hatuelewi chanzo. Lakini walikuwa wanapiga simu za kutoa sadaka, mlikuwa mnasikia kwenye radio. Wana pambana, leo anatoa hiki, kesho anatoa hiki. Sasa ndio nimesikia. Yaani baada ya maombi hayo aliyoelezea, maombi makali ya kufichua, maombi mazito, wakakuta chatu yuko kwenye kitanda chake. Chatu kabisa. Mimi nimejua, ninaojua chatu. Nimemuona hapa nikajua ni chatu. Unaona eh? Hebu jiulize, hizi shuhuda nimekuwa nazisemaga tu. Lakini jaribu kuanza, chatu yupo kwenye kitanda. Na chatu ametokea wapi? Siku hizi vichaka vyote vimefyekwa. Yaani chatu mpaka leo aingie kwenye mtaa. Unaona? Eti mtuambie. Unasema ulikuwa tasa kwa miaka mingapi? Miaka 16. 16. Na ujewe ku hata kuharibu, yani mimba kuharibika? Bado kabisa. Umesikia eh? Sasa hebu niambie huyo nyoka sasa. Huyo nyoka ametokea wapi? Yaani ilikuwaje mpaka huyo nyoka mkamua? Huyu nyoka alikuwa akinitokea kwenye ndoto tangu niko mdogo. Umeona? Nyoka alikuwa anamtokea kwenye ndoto tangu akiwa mdogo. Hii inamaanisha kwamba hiyo ni mizimu ya nyoka kwenye ukoo wao. Kuna mizimu ya nyoka, kila makabila na mizimu ya aina yake. Kwa hao kwenye ukoo wao kulikuwa kuna mizimu ya nyoka. Ndio maana tangu mtoto mizimu inafanyaje? Inamtokea. Ehe. Kwa hiyo nyoka akawaje? Alikuwa anakutokea kwenye ndoto. Alikuwa akinitokea anipeleka mazingira tofauti tofauti. Mara ananipeleka ziwani, siku zingine sehemu ambayo sijawahi fika kabisa. Nikienda niko kwenye ndoto. Kuna wakati mwingine nikija nikaenda kwa mwili hivi na pakumbuka hapa nilishawahi kufika kwa njia ya ndoto. Yaani nyoka anakupeleka? Anipeleka sehemu, kwa mfano hapa kama Mwanza hii. Mimi kwa mfano niko Singida. Nikachukuliwa na yule nyoka usiku, nikayaona mazingira ya Mwanza mpaka na majengo. Au mtu fulani nikaonyeshwa, na nikija kuonana naye nikasema huyu mtu nilishamuona kwa njia ya ndoto. Au ili eneo nilishawahi kufika kwa njia ya ndoto. Ndio alikuwa ananitumia kwa mazingira hayo. Nyoka anampeleka hata Marekani bila visa. Nyoka anampeleka Mwanza, yani anampeleka tu nyoka yani. Unaona? Hebu jaribu kuanza, unachukuliwa na nyoka kabisa. Sasa nini kilitokea mkaua huyo nyoka? Kilitokea jana. Kwanza baada ya kuokoka hapa, nilivyoenda napata mahubiri na kusoma vitabu, nikaanza kugundua kuwa kuna kitu fulani ambacho nimeunganishwa nacho. Nikaendelea na maombezi na kusoma vitabu, mara nikagundua fungu ambalo linahusiana kabisa na tukio nililonalo. Nikashika kile kipengele, nikawa natumia maombi ya vita ya hicho kitabu. Kwanza nimetumia hii madhabahu ya nguvu ya kuvunja madhabahu ya ukoo. Nimeisoma sana na hii ya kukata mawasiliano. Akafanya bidii. Amina, kusoma. Akapata kipengele. Tunasema vipengele vya maombi ndio risasi za maombi. Amina. Kwa sababu kuomba sio kupiga tu kwa baba nisaidie Mungu mambo No, ni vizuri uombe kwa ufunuo. Ndio maana vitabu hivi vina ufunuo na umewekwa kwenye vile vipengele. Kwa unachukua kile kipengele kinachofanyaje? Kinachokuhusu. Alafu unaendelea, unakoma nacho. Kwa hiyo baada ya hapo, hebu huyu nyoka sasa, hebu tuambie nini kilitokea?
Huyu nyoka ni jana tulimuona mida ya saa 3 asubuhi. Mdogo wangu ninaishi na mdogo wangu niambia dada kuna nyoka kitandani. Nilivyoenda kwa yule nyoka loi kaniambia rudia kwanza maji ya upako na chumvi. Pengine hao nyoka wao wanapotea. Nikachukua maji nikachanganya na chumvi kumwambia Mungu huyu nyoka ndo aliyekuwa adui yangu akinitesa muda mrefu. Yaani nyoka mlimuona alikuwa wapi? Kitandani. Na alipokuwa kitandani huyo nyoka umesikia anasema nyoka alikuwa kitandani. Kalala kama mtu mwanadamu mwingine. Maana yake alikuwa analala naye katika ulimwengu wa roho. Lakini alikuwa hajafichu leo. Kwa hiyo kamkuta kitandani. Yes. Baada hapo Baada hapo ndo nikachukua yale maji nikasema huyu nyoka azingirwe kwanza na uwepo wa Mungu. Kwanza kule kutekwa tu. Tulivyomkuta alikuwa hana nguvu ya kujitetea. Yaani katikati ya kitanda katikati ya kitanda au chini ya uvungu. Kwenye godoro kabisa. Makubwa. Ehe. Kwa hiyo mkamwagia maji ya ukombozi na chumvi. Nikamwagia nikisema hizo nguvu zako hizo kwa zikinisumbua zife kabisa. Na kweli yule nyoka hakuwa na jinsi wala nguvu ya kutoka pale. Ukimgusa hivi ametulia kama amekufa. Lakini anaonyesha ulimi kuwa ni mzima. Nyoka ametulia hakimbii ila ulimi unaonyesha yuko hai. Kati kati ya kitanda. Unajua tukio kio mtu natafakari ndio utaelewa kwamba ulimwengu wa roho upo. Mizimu ipo wanasema spiritual is what control the physical. Kwa una hizi ndoto ambazo unaziota ni kitu halisi ambacho kimejificha. Hilo kwa sababu unaishi katika ulimwengu huu wa macho, huamini ulimwengu wa roho, kuna vitu vinakutawala usivyoviona. Ndio maana kuna maombi ya kufichua, sema amina. Kuna kitabu kinaitwa maombi ya kufichua. Unaufichua ulimwengu wa roho. Adui yako unamvua nini? Unamvua nguo. Unamuondoa kinyago. Nataka nikuombee ni kuunganishe sasa hivi. Kama kuna kitu chochote ambacho kimejificha katika ulimwengu wa roho ambacho hujawahi kukiona ambacho kinakuzuia, hicho kitu kifichuliwe kwa moto. Kifichuliwe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Iwe ni kitandani, iwe ni chumbani, chooni, bafuni, ofisini, moto wa Yesu uende hapo. Ukafichue. Sema kwa jina la Yesu. Sasa huyo nyoka kwa hiyo mkamua. Huyo nyoka niliita jirani kwa mwenyewe tuna mdogo wangu. Kaita jirani tukampiga. My God. Kwa hiyo ndio mmekuja naye? Lakini cha kushangaza yule nyoka alivyopigwa baba alitoa damu nyingi kama zile ambavyo mimi nikiingia period zinatokaga. Rudia unasema? Yule nyoka alivyopigwa alitoa damu nyingi kama vile mimi zilivyokuwa zikinitoka nikiingia periodi. Nyingi kweli mpaka tulisafisha. Utazani amechinjwa pumbuzi. Sema hey. Cheki, cheki la ya kusali ile kanisa. Cheki hapa tunaongelea ulimwengu wa roho. Amen. Ni vizuri sana uelewe ulimwengu wa roho. Kuna uhusiano kati ya ulimwengu wa roho na matatizo yako. Huyu anasema zile damu za periodi. Tuko wote. My God. Cheki joka. Shuka nalo hapo chini. Wasogezee hawa wasioamini. Come closer. Pita mpaka kule. Yaani kuna watu wako interested jamani. Tafuta kijiti kikubwa kabisa. Ehe. Pita kuna kule kuna Rudi huku sasa. Cheki ni chatu kabisa huyo yani. Yale machatu yale. Peleka haraka harufu inakuwa kali sana. Wewe peleka hiyo harufu hata sahau kwa sababu kizazi hiki ni cha watu wasioamini. Peleka pale ukiona watu wanavutiwa wapelekee. Rudi, twende taratibu wewe. Rudi huko. Unaona? Mwingine mwenye mizimu ya nyoka kaanguka. Maana yake kuna uhusiano. Cheki kule, sema mizimu ya nyoka kofa. Sema kila mizimu ya peleka kule. Cheki joka hilo. Rudisha huko sasa. Cheki watu wenye mizimu ya nyoka wanavyoanguka sasa. Sema kila mizimu ya nyoka
inayotawala ukoo wetu. Piga kinywa sema kufa. Sema mizimu ya nyoka inayotawala uchumi wangu. Mizimu ya nyoka iliyofunga uzao wangu. Hao nyoka mizimu, kufa kwa moto. Ruka juu sema kufa. Tena ruka juu sema kufa, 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 kufa. Kwa jina la Yesu. Sema amina. Kaa chini. Kwa nyoka mwenyewe ni yupi? Ni huyu. Huyu? Eh. Nyoshe kidole sasa. Ni yupi? Ni huyu. Take a picture. Nyoka mwenyewe ni huyu baba. Joka lenyewe ndio hili. Joka lenyewe ndio hili. Nilo kwa likintokea kwenye ndoto. Fire. Fire. Na harufu hii ndo nasikiaga nikiwa bidi. Sikia, eti harufu ya hiyo unaisikia ndio harufu anaisikia, yani ndio harufu inatoka kwa huyu mama. Alafu ndio mke wako sasa. Wanaume mpo hapo. Yani kaunganishwa na harufu ya nyoka. Ile damu iliyotoka ndio nini? Ndio inatokaga period hivyo hivyo. Cheki kuna kitu kinaitwa the evil connection. Yani mtu unakuwa connected ki hivyo hivyo yani. Kwa unaweza kuwa uko hapo umeunganishwa na fisi pasipo kujua. Umeunganishwa na mbwa pasipo kujua. Umeunganishwa na nguruwe, yani wewe kufunga uwezi kufunga, ni kula tu mwaka mzima. Umeunganishwa na nguruwe wewe. Na kufungua kwa jina la Yesu. Cheki jamani joka hili. Hapa ndipo Tanzania tumefika. Sasa kwa maombi yale ya Jumapili kwa Jumapili huwezi toka. Utasema Mungu hayupo, nguvu hazipo, lakini Elia maandiko yanasema aliomba kwa bidii. Kinachotakiwa ni bidii. Hebu hudhuria saa 6 ile Alhamis kwenye kambi, lakini pia kisha unapata vitabu kama hivi. Hivi vitabu hivi ni silaha, ni mabomu ya nyuklia. Hizi ndio asidi za kiroho. Mwaga namna hii kila kitu kinaharibika.